أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، أما بعدكم شكروا سنة من يزيمك سبحانه وتعالى وكسيم الحمد لله حق حمده. نبعدكم تكي زيادة رحمة أماني سيمو يجين بالك بنزكتو سيسوتي وأنا محمد صلى الله عليه وسلم. نبعدكم أمبا الله سبحانه وتعالى كما أليب تكسانيا كتك مسجد التوبة أتوفيشنا توبة النصوحة نسيك يا قيامة فموينا متوبة محمد ببوني أتكسانيا. سميني آمين، سميني آمين، سميني آمين، سميني آمين. ودونغو umesahau asili yake. Udongo umesahau asili yake. Hii ndiyo anwani ya mada ya leo. Udongo umesahau asili yake. Nani huyu udongo? Ni nani huyu udongo? Sema mimi. Ni nani huyu udongo? Umesahau tu kama ni udongo, leo nitakukumbusha. Umesahau tu kama wewe ni udongo, leo nitakukumbusha. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina. Udongo umesahau asili yake, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi sana katika Qur'ani tukufu anazungumzia habari hizi ambazo ndizo zitakuwa hiwari ya mada yetu ya leo. Na kwanza, kabla ya udongo, semeni a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa innahu ashiria hapa wa innahu la dhikrun laka ولقومك وسوف تسألون. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. حكيكه نأكمبوشو كواكو na kwa kaumi wako, na mtakuja ulizwa. Na mtakuja kufanya nini? Mtakuja ulizwa. Tutaulizwa kuhusu nini? Kuhusu ukumbusho tuliuimba au tuliufata. Mafundisho yake na maagizo yake yalikuwepo katika maisha yetu au yalibaki ndani ya ukumbusho wenyewe? Hili swali ajiandae nalo kila anayesoma Qur'ani. Qur'ani hii, ndugu zangu Waislamu, na waulizeni swali. Mliwahi kuona mgonjwa ambaye amekwenda hospitali? Huko hospitalini huko, baada ya kufanyiwa fuhusat, vipimo vya kila aina, mwisho wake daktari akamwandikia cheti cha dawa. Akamwandikia nini? Cheti cha dawa, prescription. Huyo mtu
alipochukua cheti cha dawa hicho akaenda kukitundika katika sebule yake, atapona huyo? Atapona. Akachukua cheti cha dawa akakipamba ndani ya pochi yake, atapata manufaa na dawa hizo? Atapona. Atakuwa amekunywa dawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupa prescription, cheti cha maisha raha duniani na akhira, ukakitundika katika sebule yako na ukakificha ndani ya mfuko wako, lakini katika maisha yako hakikuonekana. Utapona? Utaongoka? Wewe ni sawasawa na yule mgonjwa, unataka matibabu kwanza, urudie kusoma cheti cha dawa kwanza na utoe dawa zake, mafundisho yake yaanze kuonekana. Mmemsalia mtume? Hapa mmemsalia mtume? Na kule je? Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, ndugu za Uislam, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa na shirika. Shirika hili lilikuwa na wafanyakazi wengi sana, idadi yao wanafika 1000. Wangapi? 1000. Ilipatikana kazi moja lazima ifanyike China, Asin, China. Na ilikuwa ni kazi muhimu sana hiyo kazi. Hawezi kumtuma mfanya kazi yoyote mvivu mvivu anayetoroka toroka. Kwa hiyo ikambidi awafanyie mitihani hawa wafanya kazi 1000. Mitihani migumu sana. Na akapasi mmoja kati hao, akapata maksi nzuri kuliko wote. Akamleta mbele yake, akamwambia hivi: hongera, katika wafanyakazi 1000 wewe umefaulu kuliko wengine, kwa hiyo unastahiki na sio mwingine kuifanya kazi hii. Mpo na mimi? Wewe peke yako unastahiki zaidi kuifanya kazi hii, na kazi hii usifikiri utaifanya unavyotaka wewe. Chukua karatasi ili hapa, chukua karatasi ili hapa, limeandikwa kila kitu katika hayo unayotakiwa uyafanye from A to Z katika karatasi hili. Hutoangaika kabisa kabisa. Nachukua begi hili, suitcase limejaa mamilioni ya pesa kwa sababu ya kazi hii. Sio kazi tu, na pesa zitakazo kutosha kwa kazi yako na chakula chako na hoteli zako. Lakini ukifika huko China, kule China kuna michezo ya kila aina, usicheze. Kazi hii haistahimili mchezo, usicheze. Na kama utaifanya kazi hii kama inavyotakikana, ukirudi kwangu basi utapata zawadi kubwa sana. Na huko China huko kuna maaskari wawili watakupokea airport, kiwanja cha ndege. Watakupokea wapi? Maaskari wangapi? Wawili. Hao wawili hao wanawajua maaskari wa China wote waliobaki, usijaribu kutoroka. Hao wawili hao wanawajua maaskari wote wa China waliobaki, usijaribu kutoroka, utaletwa tu. Ifanye kazi kama inavyotakiwa, ukirudi utapata zawadi. Lakini nakuhadharisha na ninakuonya, ukileta vibaya hii kazi usije hapa, kwa sababu utaletwa tu, na usije kuilaumu illa nafsi yako. Msalieni mtume. Usije kulaumu illa nafsi yako tu nikikupa adhabu. Huyo mtu akapatana bosi wake, akasafiri huyo hadi China, na kama ilivyoandikwa katika karatasi lile, amekuta tayari maaskari wawili wanamsubiri airport, na sehemu aliyokuwa anatakiwa aifanya hiyo kazi ni mbali kidogo. Ikawabidi wapande treni. Treni imepita sehemu fulani mara na kule, unajua kila pahala mara kidragon kimeruka hivi, sio michezo ya umeme imefanya hivi, mbinu wa mtu hivi imekwenda hivi. Akanogewa, akasema hebu nishusheni kidogo, sio kwa sababu ya mchezo, nione tu, nataka kuburudisha macho. Mmemsalia mtume?
wakamshusha alipoingia katika garden au katika hadika hiyo iliyokuwa imejaa michezo tele, akaanza kucheza mchezo wa kwanza, akibinuliwa hivi, akirudishwa hivi, akaanza kunogewa na akabembea we. Mara sijui kapanda kinyoka kimempeleka kwenye maji, wa kajisahau kabisa kama hata alitumwa na kazi. Anatoka katika mlango wa garden hiyo, kashikwa shati, njoo hapo, nafikiri michezo hii bure, njoo hapa, nafikiri michezo hii bure, toa pesa. Na hakuna katika zile pesa alizopewa pesa za kutoa kwa ajili ya nini, ya mchezo, lakini ilibidi lazima atoe. Hakuna mchezo bure. Sasa na yeye kaimaliza michezo yote, unafikiri pesa zitapotea namna gani? Kuja kuona hivi pesa hazifai tena kufanyia kazi aliyetumwa. Akasema kharbana, kharbana, mambo yamekwisha haribika, kwa hiyo tucheze tu. Akacheza cheza, mara akataka, ameona labda wa polisi labda wanapiga sandwichi kidogo, akataka kupenya. Amesahau kwa mabosi wake alimwambia mapolisi wawili hawa wanawajua mapolisi wengine wote waliobaki. Hajachukua muda, hakuchukua raundi, ila amesharudishwa kwa bosi wake akiwa mwenye kulaumiwa. Maana yake nini kisa hiki, ndugu zangu Waislamu? Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuumba alikuambia hivi, sijakuumba bure. Nimekuumba nikakupa nini? Qur'ani itakayokuongoza duniani kwako na akhira yako uongoke. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Hatujakushushia Qur'ani ewe Muhammad ili utaabike. Qur'ani ili upate raha katika maisha yako ya Muhammad na yote. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuumba alikushushia sheria itakayokuongoza njia duniani na akhira, na akakwambia hivi, maisha dunia ni matao alghurur, ni starehe za udanganyifu, kwa hiyo usicheze katika maisha dunia, usicheze. Na ukitoka huko duniani, ukifika duniani, kuna malaika wawili, raqib wa atid. Hawa malaika wawili wanajua malaika wengine wote waliobaki. Kwa hiyo usifikirie kutoroka, utaletwa tu kwangu. Ulipofika duniani ukaona ya kubembea hivi na ya kwenda hivi na ya kwenda hivi na kufanya hivi na kuchonga hivi, ukaingia katika milango hiyo. Ulipotaka kukimbia, raqib wa atid wanajua malaika wengine wote waliobaki, na wakaribu zaidi kuliko wote ni malak al-maut. Malak al-maut na malaika ambao wanaofanya kazi ya malak al-maut. Tufahamu habari hizi. Akakwambia ukirudi kwangu umeifanya kazi sawa sawa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Allah, ukarudi kwangu, basi pepo utaipata. Zawadi kubwa kabisa utaipata kwa sababu umeifanya kazi sawa sawa. Lakini ukicheza cheza, ukirudi kwangu wewe utakuwa ni mwenye kulaumiwa, na motoni utatupwa, na motoni utavurumushwa. Fikiria vizuri kisa hiki ambacho kina maana kubwa. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, nini Qur'ani? Inazungumzia elimu za aina mbili, elimu iliyofichika, ilmu al-ghaib, na elimu iliyodhihirika, ilmu shahada, vitu vinavyodhihirika na vitu vilivyofichika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, fala uqsimu bima tubsirun, na apa kwa yale mnayoyaona, wama la tubsirun, na vile ambavyo hamvioni. Tunaona malaika, baba yako unamwona? Namuona. Kwa hiyo kuna vitu vinaonekana na kuna vitu visivyoonekana. Alivyovitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani
ni wajib kuviamini au sio wajib? Ni wajib au sio wajib kuviamini? Anakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu laqawlu rasulin karim. Hakika kauli hii Qur'ani ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima, malaika Jibril alayhi salam. Wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Na wala sio maneno ya mtungaji mashairi, kidogo tu mpate kuamini, ni machache sana ili mpate kuamini. Wala biqawli kahin, na wala sio kauli ya makuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni machache mnayokumbuka. Tanzilun min rabbil alamin, semeni tanzilun min rabbil alamin. Tanzilun min rabbil alamin, ni uteremsho utokao kwa Mola wako mlezi, Mola wa ulimwengu wote, msalieni mtume. Ilmu shahada, elimu iliyodhihirika tunayoiona iliyotajwa katika Qur'ani. Mojawapo ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afara'aytum ma tumnun ar-ru'ya. Je, mnaiona mbegu ya uzazi mnayo idondokeza? Inaonekana haionekani? Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Je, mnayaona maji mnayoyanywa? Mnayaona hamyaoni? Maji mnayokunywa yanaonekana hayaonekani? Elimu iliyofichika au iliyodhihirika? Iliyodhihirika. A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluna. Je, ni sisi ambaye tuliyoteremsha kutoka katika mawingu au nyinyi ndiyo mliyoyateremsha? Semeni bali ni wewe jalla jalaluk. Sasa ndugu za Uislamu, hii ni elimu iliyofichika au iliyodhihirika. Haya maji haya, nani amewahi siku moja kukaa hivi mbele yake akasema ya tabarakallahu ahsanul khaliqin, ilikuwa ni fenakiu lakini ni maji tu kumbe, ambayo wajalna min alma'i kulla shay'in hay, ni maji ndiye ameniokoa bidhnil wahid al ahad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema law nasha laj'alnahu ujajan falawla tashkurun. Tungelipenda sisi, ambaye ndio Mwenyezi Mungu anazungumza lugha ya kujiamini, tungelipenda sisi tungeyafanya haya maji ni machungu yenye chumvi tele, basi kwa nini amshukuru? Basi simshukuruni tu, semeni alhamdulillah. Afara'aytumun nar allati turun, je, mnaona huu moto huu ambao mnaowasha mkatumia katika shughuli zenu mbalimbali? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un, ninyi ndio mlioumba mti wake au sisi ndio waumbaji? Semeni wewe jalla jalaluk. Semeni wewe jalla jalaluk. Nahnu ja'alnaha tadhkira, huu moto huu sisi tumeufanya kwamba ni ukumbusho, kwa sababu kuna moto wa aina yake. Ukirudi kwa Allah na wewe ni mwenye kulaumiwa, kuna moto unafaa nao, lakini ulio kwa mkali kuliko huko mara 70 unakusubiri. Sallim sallim ya rabbi sallim, sallim sallim ya rabbi sallim. Fasabbih bismi rabbikal azim, semeni subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako mlezi aliyemkuu jalla jalaluhu, jalla jalaluhu. Na aya hii ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, tukizingatia vizuri kabisa, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fasabbih bismi rabbikal azim, kuna watu ambao ni mu'minina billah na kuna wengine mu'minina billahi al-azim. Tofauti leo ukija kumuuliza wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal-ardha yaqulanna, hawa makafiri ukiwauliza nani aliyeumba mbingu saba na ardhi, watasema nani? Allah. Wanamjua Allah, hawamjui. Na kuna washirikina wengi sana katika ummati Muhammad, wanamjua Allah, hawamjui. Mafasiki wengi sana, wanamjua Allah, hawamjui, lakini hawamjui Allah al-Azim.
laiti wangelimuadhimisha Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, wakajiona kwamba wao ni madhaifu, si lolote, si chochote mbele ya uwezo wa Allah na ismullah alazim likawepo katika nyoyo zao, isingekuwa rahisi kabisa wao kuwa mafasik au kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ndio watu wa motoni. Na dalili ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surat Al-Haqqa, khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Kwa nini ya Rabbi? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Kwa sababu moja tu, alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu. Kwa hiyo Muislamu ili uwe na imani yenye nguvu, lazima uamini Mwenyezi Mungu aliyekuwa nani? Al-azim, ambaye ni mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Moto ambao unatumia, maji ambayo mnayokunywa, mimea hii ambayo mnatumia katika shughuli zenu mbalimbali na kula, yote haya, ufundi huu ni ufundi wa nani? Hadha khalqullah, haya ndio maumbaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi sana, ndugu za Uislamu, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu moja. Wao ni washirikina bila kuhisi. Tahadharini sana na haya nitakayoyasema sasa hivi. Nakwambieni lillahi fillahi, kwa manufaa yenu. Kuna ushirikina uliodhihirika. Umuone mtu amesimama mbele ya sanamu akilisujudia na akiamini kwamba dua zake zinafikishwa kwa Allah na nani? Na hili sanamu. Ushirikina uliodhihirika. Lakini shaitani leo amewachezea, sisemi makafiri tu, na Waislamu wengi sana, ushirikina uliofichika, ashirkul khafi, na amefaulu sana. Na kuulizeni swali moja, nani hajawahi kusikia mtu anasema kama siyo mganga fulani mimi ningekufa? Wanasema watu hawasemi? Nataka majibu yao. Hakika wanasema hawasemi? Kama siyo fulani mimi ningekufa na njaa, wanasema hawasemi? Kama siyo mshahara wangu mimi na watoto wangu tungeadhirika, wanasema hawasemi? Hebu nakuulize ni swali, Allah yupo hapa? Allah katajwa hapa? Ametegemea sababu, hakumtegemea yule anayeumba nini? Sababu. Ametegemea sababu, hakumtegemea anayeumba nini? Sababu. Huo ndio ushirikina aliofaulu sana shaitani hata katika nyoyo za Waislamu. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Anakuacha uamini kwamba bila sababu wewe sio wewe. Bila sababu wewe hauwezi kuishi. Bila panadoli kichwa hakiponi. Hivi mmewahi kunywa siku moja panadoli mbili tatu kichwa hakijaondoka? Inatokea haitokei? Kiko pale pale. Labda na ponistani na mamnini, pilipili hoho. Eh? Kwa hiyo kuna watu wanaamini hayo. Mmewahi kula, mewahi kula panadol na hazikufanya kazi? Kwa nini? Ashafi hakutia ushafi ndani ya panadoli ili upone. Na ungekuwa na zile zile panadoli, ya Rabbi hizi ni sababu tu, lakini anayeponesha hakika ni wewe tu, kicho kingeenda. Ushirikina sio ushirikina, hauonekani, lakini ushirikina uliofichika. Kukipa kitu au mtu kazi kati ya kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mtu anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani nakuuliza ni swali, kwa nini mwizi anaiba? Kwa nini mwizi anaiba? Kwa sababu anaamini ya kwamba wakati anaiba labda Mwenyezi Mungu ameghafilika kidogo. Mwizi ana imani ya haki?
hapa sionwi. Anayo hiyo hana? Wakati naiba kuna mtu ananiona? Au anayegemea nini? Inna Allah ghafurur rahim. Bana yeye taishaje bila wizi? Shaitani kaisha mjaza wizi katika damu yake. Addicted to wizi. Addicted to what? To wizi. Mudmin sirqa. Wakati naiba pale mwizi anaiba akiwa yeye imani labda ishamvuka. Laiti Waislamu popote pale wanapoishi wakiamini wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'amaluna basir. Semeni basir. Basir. Basir, you are highlighted. Wewe upo chini ya ulinzi wa Allah. Naye yupo pamoja nanyi popote pale mtakapokuwa, na yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona yote mnayoyatenda. Sema hivi, Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyatenda. Sema hivi. Yote mnayoyatenda. Gizani, katika mwanga, yote anayaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa anafanya ufundi wa kumuumba mtoto ndani ya tumbo la mama yake gizani usiku, wewe uliokuwa umeshazaliwa je? Wewe ambaye ulikuwa umeshazaliwa je? Anakuona zaidi au vipi? Ndio maana watu wengi sana, watu wengi sana katika umma wetu leo hawamuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala imani ya haki, ila katika imani yao waingize ushirikina na ushirikina uliofichika. Juma anasema subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na wengi wao hawamuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala isipokuwa wao wanamshirikisha naye na kitu kingine ambacho sio yeye. Ili uisome Qur'ani na uifahamu vizuri kabisa Qur'ani hii, aya kwanza kabisa alipoanza kuishusha Mwenyezi Mungu Qur'ani ni aya gani? Iqra, soma. Soma hivi hivi kama gazeti lolote? Hapana. Iqra bismi rabbika alladhi. Tunaanza kuja katika udongo pole pole. Alladhi. Iqra bismi rabbika alladhi خلق الانسان من tunakuja huko katika udongo uliosahau asili yake. Alladhi allama bilqalam, aliyefundisha kwa nini? Kwa kalamu. Na ulipokuwa mtoto ile kalamu unaishika hivi kama umeshika mwiko, eh, ulipojua kuandika tu kaanza kuandika matusi kutukana watu au kutukana mashehe katika magazeti au kusema vibaya Uislamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu mtu ambaye alikuwa hajui kabisa. Alafu ndugu za Uislamu, nafikiri labda katika madua dua na nini nini hizi sherehe sherehe, surat Rahman na Yasin zinaongoza mbele sana, eh? Utafikiri Qur'ani ni Rahmani na Yasin peke yake. Kweli sio kweli? Tunaijua Yasini vizuri zaidi au sura zingine? Yasini, eh? Yasini kuliko zote. Qur'ani ni Yasini peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia Qur'ani nzima hii ni rehma. Anakuambia Ar-Rahman. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni alikuwa ni mwenye kusoma, alisoma sana mtume? Alikuwa na mashahada ya Cambridge, Oxford, ametunika sehemu gani? Alikuwa hivyo mtume? Alikuwa an-nabiyul umm mi ambaye hakusoma. Sasa nani aliyemfundisha Qur'ani na nani aliyekufundisha wewe? Ar-Rahman. Kamilisheni. Ar-Rahman. Nani aliyefundisha? Kumbe ni nani? Mwingi wa rehma. Kwa rehma zake kumbe kashusha kitabu na akakufundisha wewe kukisoma na ukielewe. Msalie mtume. Kwa hiyo kwa rehma zake ndio katuletea kitabu hiki. خلق الانسان. Nani amekuumba? Amemuumba mwanadamu. Allamahu albayan, na akamfundisha kubainisha.
alikuwa yeye tatetate, mama anamuita baba na baba anamuita mama. Alipokuwa na ufasaha tu wa lugha, akaanza kusengenya watu na kufitinisha mtu mume wake, au akaanza kuzushia watu yasiyowezekana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatujua, iliyobaki sisi tumjue yeye. Na vipi tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sisi tuko mbali na ID? Amejijulisha vizuri kabisa Allah katika kitabu hiki Qur'ani. Na popote pale au siku yoyote ile ukijijua kwamba ni mdogo sana mbele ya Al-Kabir Al-Mutaal, basi utamjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Alimul Ghaibi wash-Shahada, Al-Kabir Al-Mutaal. Yeye ndiye mwenye kujua yanayoonekana na yanayofichika, yasiyoonekana, mkuu aliyetukuka Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu za Uislamu, hivi kuna mtu kati yetu siku moja amewahi kukaa mbele ya kioo, mbele ya kioo, sio kwa sababu ya kupaka hapa nyekundu na hapa nyeusi na hapa doa na hapa nini, au kufanya kuzitengeneza vizuri amekaa hivi, sio kufanya ndevu zake vizuri, mashallah mashallah amekaa mbele ya kioo sema mashallah, macho subhanallah, ya akhi macho una hili macho tu subhana tabarakallahu ahsanul khaliqin, una pua ya subhanallah ta'ala. Mimi sasa hivi sina bala, lakini pumzi zikienda subhanallah, una mashavu mashallah, kama ninayo mashavu hivi. Kuna mtu amewahi kukaa mbele ya kioo akifikiria akitafakari kwamba kuna ufundi mkubwa sana? Mbona ukinua ile telefoni yako mkononi, ah, wa Japani bwana, mbona hujawahi kusema Allah bwana, hujawahi kumbar kupata ile yani istighrab, ufundi wa Mwenyezi Mungu katika vile alivyokuunda wewe. Unamtukuza Mjapani kuliko yule aliyefanya ufundi mkubwa. Wewe hauhitaji kila siku uende katika umeme wa kuchaji ili uanze kutembea, na umeme ukianza kuisha unaanza kuzorota. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuwekea vifanye bila wewe kuhisi. Kuna virusi hivi katika mwili wako vinafanya kazi, wewe haujui havipo. Vipo havipo? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe mwenyewe. Nani anaviendesha hivi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, "Wa fi anfusikum afala tubsirun?" Hebu muone wewe karibu yako, muone tu. Muone huyo ndio wewe. Yeye ni binadamu au si binadamu? Na wewe, hebu muone huyo karibu yako. Muone vizuri. Afangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika nafsi zenu, je, hamuoni? Katika nafsi zenu, je, hamuoni ufundi mkubwa aliofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min baini sulbi wattara'ib. Basi hebu ajitazame huyu mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa, kwa kuruka, yatokayo baina mifupa ya mgongo na mbavu. Yatoka wapi? Katika mifupa ya mgongo na mifupa ya nini? Na mbavu. Hivi ndivyo anavyokuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu wa leo, hebu amkeni na aya katika Qur'an ambazo huenda zinatugusa sana na tukawa katika wale wasio kuwa sawa pamoja na Allah bila kuhisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani surah Al-A'raf aya 179 anasema, "Wa laqad dharana li jahannam kathiran min al-jinn wal-ins." Kwa nini? Tumewaumbia. Kuna watu mahsusi Allah amewaumbia moto wa jahannam, na majini mahsusi Allah amewaambia moto wa jahannam. Sasa ni watu gani kama umo pamoja na hao waliotajwa hapa? Hebu anza kuwakimbia. Nimesema katika mhadhara uliopita kuna mistari miwili, mmoja wa mbele na mmoja wa nyuma. Wale wa mbele wale
Wewe kwa nini unakubali kwa wanyuma usiwe pamoja na wale? Daiman uwe katika sibak. Kwa nini mimi sipo na wale wa mbele niko nyuma? Kwa nini wao wanasali qiyam mimi kitu gani kilichokuwa kasoro kwangu? Kwa nini sio na wale? Fanya fastabiqul khairat. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nimewaumbia moto wa jahannam, majini wengi na watu wengi. Wana sifa gani watu hawa? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Wana nyoyo wanazo au hawana? Wanazo, lakini hawafahamu kwazo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Wana macho hawana? Wana macho lakini hawaoni kwayo. Walahum adhanun la yasma'una biha. Na wana masikio au hawana? Masikio wanayo hawana, lakini hawasikii kwayo. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Kama wanyama tu ya Rabbi? Hapana, bal hum adall. Wanyama ni bora kumbe. Bal hum adall, ni wapotofu zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Mnamjua mchungaji mbuzi? Arrai. Mchungaji mbuzi mnamjua? Mchunga mbuzi, mnamjua? Mbuzi asubuhi mchungaji mbuzi anapotoka na mbuzi zake asubuhi zina njaa. Mbuzi wote wanajua sasa hivi kuna msosi. Kuna nini? Kuna msosi uko mbele, kuna chakula. Watamfuata nyuma au hawafuati? Kwa sababu wanajua huyu mchungaji anawapeleka wapi? Katika kheri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuchunga tuende peponi, tunakataa mitaa sisi. Pepo na chakula iko wapi vyo bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga sisi kutakia kheri yetu ya kwenda peponi, tunapinda naona ya kwetu ndio sawa kuliko Qur'ani. Ya kwetu ni sawa kuliko Qur'ani. Ndio maana tukawa bal hum adall. Tukawa nini? Bal hum adall. Tukawa nini? Bal hum adall. Bali wao ni wapotofu zaidi. Nyoyo zipo lakini hazifikirii, macho hayaoni, masikio hayasikii. Haya sasa ndugu za Uislamu, tuje katika mada yetu ya leo. Ni nini? Udongo. Watu wanaona wasifikiri saa nyingine bokoboko au halwa. Hamna malika ya mtu hapa leo. Ni udongo huu. Udongo tumeutia maji ili ushikamane. Anayeona halwa kwa mbali baadaye ajikula toeka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha kwamba sisi ni udongo ambaye unataka kukumbushwa asili yake. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi, na katika ishara za kuonesha uwezo wake Mwenyezi Mungu, an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Na katika ishara za kuonesha uwezo wake nani? Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba nini? Amekuumbeni kwa udongo. Sema kumbe mimi nimeumbwa kwa udongo. Sema hivi, mimi nimeumbwa kwa udongo. Na katika ishara za kuonesha uwezo wake kwamba amekuumbeni kwa udongo, kisha mkawa nini? Mmekuwa watu mliotawanyika huku na kule kote kote. Lakini asili yetu ni nini? Asili yangu ni nini? Asili yako ni udongo ule ule. Qur'ani inasema hivi. Sasa ndugu zangu Waislamu, nakuulizeni swali. Kuna shirika linauza udongo? Sasa hivi tukimtuma mtoto mdogo kuliko wote hapa katika sebule hii, hebu nenda hapo nje hapo katulete udongo, atasema mama nipe riali mbili kwa sababu umepanda bei. Kitu gani kumbe cha rahisi kuliko vyote duniani? Umeumbwa na kitu cha rahisi kuliko vyote duniani. Umeumbwa na kitu cha rahisi kuliko vyote duniani. Tukimtuma mtu aende nje akasema sijapata udongo, huyo kipofu. Huyo ni nani? Kipofu. Hata kipofu atakuja nao. Udongo, umeumbwa na kitu cha rahisi kuliko vyote, hilo la kwanza. Alafu umewahi kujiuliza, ewe ndugu yangu Muislamu, umewahi kujiuliza,
kabla mama na baba hawajaoana. Mimi nilikuwa wapi? Babako na mamako alikuwa anajua utakuja wewe utakuwa hivi ulivyo? Alijua babako kama utakuwa unafanana naye au unafanana na mamako? Kabla baba yako na mama yako hawajaoana, umewahi kujiuliza mimi nilikuwa wapi? Hivi jamani nilikuwa wapi? Kwa sababu shaitani saa nyingine anakuijia. Anakuambia nani kamuumba babako? Utasema Allah. Nani kamuumba fulani? Utasema Allah. Nani kamuumba jabali? Allah. Nani kamuumba Mungu? Anakuja vishaitani. Nani kamuumba Mungu? Hapo ikifika hivyo sema a'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi. Anataka ufikirie vipi ilikuwa kwaje Mungu bila kuumbwa. Uingie katika kukufuru. Ikikufikia fikra siku yoyote nani kamuumba muumbaji, sema a'udhu billahi. Kabla wewe hauja, kabla haujazaliwa umejiuliza ulikuwa wapi? Hal ata ala al-insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hakika kilimpitia mtu au binadamu kipande cha wakati au zama au wakati hakuwa ni mwenye kutajwa kabisa. Kabla ya wewe kuzaliwa kwa miezi 9 babako alikuwa anajua kama utazaliwa? Ulikuwa unajulikana? Saidi na Hamedi na Asha na Zulekha mlikuwa mnajulikana? Hamjulikani kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwepo au haupo? Mtoto wa mwisho atakayezaliwa katika mimba ya mwisho kabla ya kusimama kiyama, Allah anamjua hamjui? Katika ilmu ya Allah ulikuwepo, lakini wewe kwa watu ulikuwa hata sio mwenye kutajwa. Salieni mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hii hii surah Al-Baqarah aya 28 anasema Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Utakimbilia wapi? Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu na mlikuwa wafu kisha akakuhuisheni kisha atakufisheni kisha atakufufueni kisha kwake mtarejea? Mlikuwa wafu kabla hamjatajwa. Anakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa mfu, ulikuwa nini? Umekufa. Kisha baadaye akakuhuisha ukazaliwa na utakufa tena. Sasa hivi uko katika juu ya mgongo wa ardhi. Baada ya muda sio mrefu tumbo la ardhi litakumeza na kisha atakufufua tena usimame ili ujibu vizuri maswali. Wa ilayhi turja'u, na kwake mtarejea. Ulikuwa wapi kabla hujazaliwa? Katika surah Tabarak anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya pili surah Al-Mulk, alladhi khalaqa al-mauta walhayata. Kwa nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz ghafur. Yeye ndiye aliyeumba mauti. Kataja nini kwanza? Mauti na uhai. Kwa nini ya Rabbi? Ili apate kuwajaribuni, kuwapimeni ni nani mbora zaidi katika amali, naye ni nini mwenye nguvu, mwenye msamaha Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ameanza kutaja umauti? Kwa sababu kabla hujawa hivi ulivyo ulikuwa haupo. Asili yako ni mfu uliokuwa haupo. Na amekuumba minal adam, kutokana pasina kitu. Hamna kitu. Umeumba wewe na umetoka kwa amri ya kun fakunti au fakunta, ukawa pale pale. Hakutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuumba atafute mifupa ya mtu wa zamani aliyekufa kama spare part. Hakutaka hilo. Hakutafuta pua ya aina fulani ichukuliwe kaburini na kuletee wewe, na masikio fulani achukuliwe ya huku ya mwanamke fulani kufaufu tumlete tumpachikie huyu. Kila mtu ni mpya, kila mtu ni udongo. Udongo huu ndiyo aliyetuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na samahani sana, samahanini sana, huenda baba yako hakutaka uzaliwe.
huenda baba yako hakutaka uzaliwe katika siku uliozaliwa, wala baba mama yako asibebe ujauzito katika siku aliyobeba. Huenda baba yako alikutaka uzaliwe mwanamke. Huenda baba yako alikutaka uzaliwe mwanaume wewe. Walifanya mubahada, wakasema Bisaida kachoka maskini, tufanye labda baada ya miaka mitano tuanze kuzaa tena. Bisaida mpya huyo. Mzee kusikia Zulekha, Saida katoka wapi? Salieni mtume. Wakasema tutazaa baada ya miaka minne mitano. Wengine wakafanya uzazi wa majira, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka EOD. Msalieni mtume. Na watu wanajua EOD vizuri sana. Sasa haya ndiyo walioyapanga wao, uzaliwe mwanaume, labda wewe kama pacha ukaja wewe peke yako. Mnanifahamu? Lakini cha muhimu, huenda baba yako hakutaka uzaliwe wewe katika siku uliozaliwa. Inatokea, haitokei? Yaani unakuta saa nyingine mwanamke wamefanya kila aina ya njia, mara wewe katapika tapika vipi mama fulani, labda ananipenda ya kuzuia kutapika, akienda hospitali tayari. Inatokea, haitokei? Bila shaka inatokea, hawakupanga kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka ila uzaliwe katika siku aliyoitaka yeye, katika dakika aliyoitaka yeye, kwa namna aliyoitaka yeye Subhanahu wa Ta'ala, mwanaume au mwanamke, katika wakati ule ule aliyoitaka yeye. Wamepanga, anta turid wa ana urid wallahu yaf'alu ma, wewe unataka na mimi nataka, lakini hayawe ila ayatakayo nani? Semeni jalla jalalu. Jalla jalalu. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu za Uislamu, katika sehemu hii napenda kusimama kidogo ili tuzingatie Qur'ani inawagusa watu wengi sana katika ummati Muhammad leo. Qur'ani hii inawagusa watu wengi sana leo katika ummati Muhammad, na wanakwenda kinyume sana na maagizo yake. Na ni kwamba tunaona katika familia nyingi sana leo, mwanaume anajiona kwamba hawi mwanaume hadi aitwe Abu Said, Abu Rashidi. Kwa hiyo mke wake akizaa watoto wa kike watupu, anakuja, huenda ulikuwa wewe sababu mama yako kuachika, huenda wewe ulikuwa sababu ya mama yako kuachika. Baba, yani baba alimwambia, alimwambia mama, wewe tumbo lako limejaa watoto wa kike watupwe? Wapo hawapo? Anasema hivi, na ukinizalia sasa hivi mtoto wa kike, hiyo ndio talaka. Wapo hawapo? Sasa ni ukweli ambao nataka niwafikishieni. Anamwambia safari hii ukiniletea mtoto wa kike, hiyo ndiyo talaka yako. Huu ni ushirikina vile vile. Wanaingilia kazi ya nani? Kazi ya Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanawake wanakuwa wameshikiwa piston ya talaka, ukifanya hivi utaachika. Lakini hebu sikieni vizuri, kuna baadhi ya wanawake wanazaa watoto wa kiume watupu, na anakuwa huyu mwanamke anatamani katika nyumba yake awepo Asha, akimsukasuka, akimfanya hivi, akimpaka hapa, akifanya hivi. Lakini Asha yupo amejaa Salumu na Rashidi na Saidi na baba yao Hemedi. Ijina la kuitana nyumbani Asha la kike alipo. Wapo hawapo? Wanaozaa watoto wa kiume watupu, wapo hawapo? Sasa lakini wanaume leo wapo tayari kuwaacha wanawake wanaozaa wanawake watupu, lakini ukuti kabisa mwanamke anayezaa watoto wa kiume watupu akaomba talaka amtafute mume mwingine anayemzalia wa kike. Jalla jalalu. Semeni Allahu akbar. Semeni Allahu akbar.
Qur'ani inazungumzia haya izungumzii hivi. Kuna mtu anaye afu napenda kuuliza wanaume swali, napenda kuuliza wanaume swali. Unamjua mkulima? Namjua vizuri sana eh? Mkulima mnamjua? Mkulima mnamjua? Hivi mliwahi kuona mkulima amechukua mbegu za mahindi akapanda zikatokea pilipili hoho? Mliwahi kuona mwanaume ametia mbegu za mahindi ikatokea maboga? Mahindi, mbegu za mahindi zikatoa maboga au jeh? Imekutokea hilo? Sasa kuna baadhi ya wanaume ambao wanaojifanya mababe wao. Afu anakuja kuzaa watoto wa kike watupu, anajiona yeye jike. Ajioni sawa sawa. Yaani paka mbele ya watu, paka mbele ya watu akiitwa Abu Asha. Na anasubiri. Anasubiri kwa hamu apatikane huyo mtoto wa kiume ili aitwe Abu Amr. Wapo. Na saa nyingine anakuwa mtoto wa kike ni wa kwanza. Au mtoto wa pili wa kiume. Anaacha kuitwa Abu Asha, anaanza kuitwa Abu Saidi. Wa kwanza ni wa nani aliyokuwa na haki zaidi? Asha. Yapo hayapo? Sasa ndugu zangu Waislamu, anayejifanya mbabe, naambia wewe ndiyo mkulima. Tia pale mbegu ya mtoto wa kiume atoke mwanaume, unajifanya mbabe? Kama mahindi ukifanya atoa mahindi, basi tia mbegu pale atoke mtoto wa kiume unamtaka wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawagonga vizuri kabisa kwa aya katika Qur'ani hawa wanaoingilia kazi ya Allah. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluq ma yasha wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara. Subhanallahi wa Ta'ala amma yushrikun. Ni ushirikina kumbe. Wa amkawa. Alamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuhisi. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako mlezi huumba na huteua atakavyo. Anavyotaka baba, anavyotaka mama, anavyotaka nani? Subhanahu wa Ta'ala anakwambia viumbe hawana khiari. Viumbe hawana nini? Sio mwanaume anaingia kufanya kazi ya kufanya ndani ya tumbo apate mtoto wa kike au wa kiume. Sio mama wala baba. Mtaona katika filamu mambo ya ajabu kabisa anayoyafanya Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama. Mambo ya ajabu kabisa. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia aya hii na anasema Mwenyezi Mungu ametukuka na ametakasika na hao wanao washirikisha naye. Kwa hiyo ni ushirikina, sio ushirikina kuingilia kazi ya Allah. Ushirikina, sio ushirikina. Na katika sura Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 6, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa hu Al-Aziz Al-Hakim. Yeye ndiye anayekuundeni. Nani anayeunda? Nani anayeumba? Muumbaji ni nani? Ndani ya matumbo ya mama zenu, vile apendavyo. Hapana Mungu ila yeye mwenye nguvu, mwenye hikma. Hikma akupe watoto wa kike watupu. Ndio maana unakuta baadhi yao yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amemjalia watoto wa kike watupu. Utamkuta kila ijaza moja yuko Scotland na ijaza ya pili yuko Russia na yuko Japan. Anafanya nini France? Anafanya nini? Anakwenda kutafuta kizazi apate mtoto wa kiume. Kwa nguvu. Allah anakwambia katika hikma zake, wewe ni mzazi wa watoto wa kike watupu. Lakini wewe hautaki. Atakuja tu. Atakuja huyo wa kiume. Lakini kama hujazeeka kabla siku zako wewe. Atakuja tu. Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu, semeni amin. Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu katika dini na imani, semeni amin. Amin ya rabbal alamin, amin. Lillahi mulku as-samawati wal ard. Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha
inatha wa yahabu liman yasha dhukur. Ufalme ni wa nani? Ufalme ni wa nani jamani? Ufalme ni wa nani jamani? Na nani anayofanya yote haya? Sasa ufalme ni wa kwake, ufalme wa mbingu na wa ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, aumba apendavyo. Humpa amtakaye watoto wa kike, na humpa humtunukia amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Au huwachanganya wanaume na wanawake, na humfanya amtakaye akawa nini? Tasa asiyeza. Hakika ni mjuzi mwenye uwezo. Mjuzi anajua wewe kupata watu wa kike watupu ndio nzuri kwako. Usifanye papara papara. Usiende mini mini sana. Na anajua wewe kupata watoto wa kiume watupu ndio sawa kwako. Usisumbuke katika Taha ma anzalna alayka alqur'ana. Usipate tabu. Watoto wa kiume ndio sawa. Au anawachanganya wanaume na wanawake. Na hiyo ndiyo sawa kwa familia hiyo. Hikma. Amalizia aya hii kwa kusema hakim. Alimun hakim, mwenye ilmu. Elimu anajua kwamba hiyo ndiyo bora yako, na hikma yake kukupa au aliyokupa subhanahu wa ta'ala. Marhala anazopitia mwanadamu, ndugu za Uislamu. Uhakika wetu sisi ndugu za Uislamu ni kwamba tunatoka udhaifuni na tunaelekezwa wapi? Udhaifuni tena. Tunatoka katika udhaifu tunakwenda wapi? Katika udhaifu tena. Safari mwanzo wake ni hiyo na mwisho wake ni hiyo hiyo. Hamjawahi kuona babu au bibi kizee amezeeka sana na vaa kiatu cha kulia kushoto na kushoto kulia? Kazi hii wanaifanya watoto wadogo waifanyi? Hamjawahi kuona siku moja mtu ameenda kumwamkia bibi yake au babu yake mzee sana, anamwambia shikamoo babu. Nani? Said. Mimi Asha babu. Amesikia sauti lakini anamwambia Asha, kumbe nani? Said. Umefahamu habari hizi? Wapo hawapo? Kumbukumbu vile vile mshakuwa. Hii kazi watoto wanaifanya. Mtoto hamwiti baba mama na mama baba? Wapo hawapo? Sasa angalia kazi ile ile. Maisha yale yale ulikuwa ukeishi utotoni udhaifuni, utakuja kuishi tena kama Mwenyezi Mungu anakupa umri katika udhaifu wa pili. Na marhala ndugu za Uislamu za udhaifu hizi amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa katika Qur'ani tukufu. Akasema Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rum aya 54. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa ثم جعل من بعد قوة ضعفة وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. على سيما سبحانه وتعالى من يزمون قندية أنا يكون بيني كتوكنا نوذيف كيش أكجعل ينقوف بعد أونيونك كيش أكجعل بعد أنقوف أونيونك تينا نأكونغوي وزي أنا أمب أتكاذ سبحانه وتعالى نايم ديم يوزي من يوزو جل جلاله. Kwa hiyo safari hii ameitaja na hikma aliyoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba katika umri mmoja? Sisi wote miaka 16. Sisi wote vijana. Sisi wote watoto. Angeweza hilo au asingeweza? Lazima wawepo wazee, vijana wapate mazingatio. Lazima waonekane wazee na umri za watu iwe tofauti, wawe wakubwa na wadogo na wazee, ili wa vijana wasije kujivuna leo na maungufu yao na manini, wanaelekezwa katika udhaifu tena. Kwa hiyo mzee mbele yako ni mawaidha, kama alivyo ngozi yake ilivyokunjana, Allah akupa umri na ngozi yako vile vile itakunjana. Kama unavyomwona huibi yako leo miguu haiwezi kumbeba, siku yako inakuja kama Allah atakupa umri, miguu yako haitoweza kukubeba, utakuwa kubebwa na kusaidiwa.
Kama hivi labda sengine unamcheka mzee fulani haoni vizuri paka sogeze kitabu hivi, uko njiani kama Allah atakupa umri na macho vile vile wewe dhaifu. Unaelekea huko huko. Kwa hiyo hata bibi yako muone ukiwa unazingatia. Hebu angalia picha ya bibi yako. 17 kweusi uko alikuwa mzuri namna gani? Sio kama wewe? Afu mwangalie leo. Mwangalie leo. Ni mawaidha makubwa au madogo hayo? Kwamba na wewe unaelekea huko huko kama Allah atakupa umri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu za Uislamu, anarudi tena kutukumbusha udongo. Aya nyingi katika Qur'ani zinakukumbusha kwamba wewe ni nani? Ni udongo. Huwa alladhi khalaqakum min turab thumma min nutfa thumma min 'alaqa thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qabl wa minkum walitablughu ashuddakum ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا اجلا مسمى ولعلكم تعقلون مسلين متومه على السماء جل جلاله هي ndiye aliyekumbeni kwa udongo amekumbeni kwa nini kwa udongo kisha kwa tone la mani kisha kwa pande la damu kisha akakutoeni katika hali ya utoto mtoto mchanga kisha mpate kufikia utu uzima mwenye nguvu kisha mpate kuwa wazee. Angalia marhala zote hizi, na kati yenu wapo wanaokufa kabla. Ina maana mtu anakufa kabla kuzeeka, yani mtu asigine anajidai mimi bado shababu, ni bado shababu basi nitakufa leo. Anakufa yutawaffa min qabl, anakufa kabla hajazeeka, na ilimfike muda maalum, muda aliyouweka mwenyewe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kufahamu, na ili mpate kufahamu kwa nini Allah amefanya watu tofauti katika umri. Na wewe ndugu yangu Muislam ni kama bendera. Unajua hii bendera? Bendera akifa mheshimiwa inafanya nini? Inashushwa. Mheshimiwa akifa bendera inafanya nini? Inashushwa. Bendera ikipigwa na upepo inafanya nini? Inasimama ikipeperuka. Upepo ukisimama. Na wewe ulipokuwa shababu hivi huko, kama ile bendera inapopigwa na upepo, ulipoanza kudhoofika mgongo ukapinda ukashuka kama ile bendera. Hata bendera kumbe ina mawaidha Na wewe ni kama mti. Naona mti huu? Wote mnaona mti huu? Wengine wachungulia. Wote mnaona mti huu? Naona mti huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuumba anakupa fursa tele katika maisha yako. Uwe na macho mawili, uwe na afya, uwe na mali, uwe na hiki, uwe na hiki, uwe na hiki. Sasa namfananisha mwanadamu na mti huu. Kila anapopoteza kitu katika maisha yake, mwaka mmoja katika umri wake umekwisha. Jani limeondoka. Macho yameanza kudhoofika, haoni vizuri, limekwenda. Afya siyo hata ataki, siyo pressure, twende. Mgongo haumbebi tena. Unafanya kazi mgongo haumbebi, unafanya kazi yake? Twende. Miguu rheumatism haimbebi tena. Inafanya kazi yake? Twende. Ngozi ilikuwa mashallah laini, imependeza, imeshakunjana kunjana. Imependeza? Twende. Mume wake anamwona mzuri. Sasa kabla sijamaliza. Maana ni mti wa embe. Labda kuna siku ukatoa embe dodo. Msalieni mtume. Sasa ndugu zangu Waislamu, kila mtu ana fursa katika maisha yake, fursa zilizohesabiwa, zikiisha basi ataelekezwa akhira. Na kuuliza wewe ulio hai, fursa zako zimebaki ngapi? Majani manne au 20 au 30 au 50? Kuna mtu anajua? Kama amebaki manne, je, unayo Sheikh anatutisha naye huyu? Baada ya miaka minne nitakufa mimi?
kama ni hayo ni hayo tu ha hautochelewesha. Huenda mtu akasema hivi, huyu shehe kazungumzia ngozi, miguu, eh? Mbona mtu sahihi anatoka hapa akiwa bado anaona na moyo wake salama salimina na miguu yake ilikuwa bado anatembea, eh? Na akazika hivyo hivyo na nguvu zake vipi? Eh. Ndani ya kaburi, eh? Ndani ya kaburi, eh? Yupo wapi katika? Na atakuwa nini? Aya, miguu imeoza. Vidudu vimekula moyo. Ngozi na nyama zimeliwaliwa. Ngozi na nyama, nachukua mbili. Eh. Amna discount ya. Eh, mbaki mapafu, eh? Twende. Mbaki nini? Ula ubongo unaoza. Twende, sijui nini ndio baki. Mbaki nimemaliza yote. Eh, paka anabaki mwisho kabisa. Inabaki labda mifupa tu. Nabaki nini? Mfupa mitu. Amerudi katika nini? Katika asili yake ambaye ni nani? Kabaki hivi tu. Mkifufua kaburi la 19 kwa usi mtakuta nini? Mifupa mitupu. Mmepata mawaidha ya mti? Mmepata mawaidha ya mti? La muhimu ni kwamba wewe majani yako yamebaki mangapi? Unatakiwa ufanya haraka kufanya maumema au uchelewesha. Labda yamebaki mawili au matatu. Na akhira uelekezo. Sasa albidar au tucheleweshe tauba? Tufanya haraka kutubu au tucheleweshe tauba? Haraka kutubu. Daiman weka mbele yako mawaidha ya mti. Mawaidha ya mti. Hakuna anayejua yamebaki mangapi. Msalieni mtume. Udongo ndugu za Uislamu. Kisha nauliza swali muhimu sana pati hii katika mahadhara wale. Muhimu sana. Nataka muwe na mimi, nataka mnijibu. Kwa ndio au naam. Kwa naam. Nijibu ni kwa naam. Wote kwa pamoja. Sawa? Muna msema sawa. Sema naam. Sasa hivi, kuna wanawake wanakuwa wajawazito. Sasa hivi? Duniani? Wapo. Je, kuna wanawake sasa hivi wana ujauzito wa miezi sita? Sasa hivi je, kuna wanawake waliokuwa na miezi tisa? Je, duniani sasa hivi kuna wanawake wanaoharibu? Sasa hivi duniani kuna wanawake wana ujauzito wa siku mbili? South Africa kuna wanawake maelfu wajawazito sasa hivi? Amerika kuna wanawake sasa hivi wanaojifungua sasa hivi? Japani kuna wanawake sasa hivi? Ndiyo wanabeba? Wapo. Yote haya mliosikia wapo hawapo? Kwa wanyama je? Kwa vidudu je? Kwa majini je? Aya. Yote mliosikia haya yapo. Kwa sababu wote niliowataja hawa wanazaa. Sasa hivi kuna njiwa ana mayai tumboni. Yai moja limebeba dume na lingine limebeba jike. Wapo hawapo? Njiwa ndani ya yai, ndani ya yai kuna mtoto jike au dume. Anajua Allah hajui? Sasa ndugu za Uislamu, hebu kwa yote maswali haya tunataka leo tumadhimishe Mwenyezi Mungu, tumtukuze Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo zetu. Yote haya mliyosikia, ufundi anaufanya nani? Peke yake. Juu, kaskazini, sijui huku, na kule, na huku, na huku. Na kila stage katika hii, yeye ndiyo anayeumba. Hashughulishwi na anayezaa. Amerika na yule anayebeba sasa hivi Tanzania. Hashughulishwi. La yushghilhu shughlan an shughli. Hakuna kazi inayemshughulisha na kazi nyingine. Alafu tumezungumzia hivi viumbe ambavyo ana viumbe. Vitu vingapi ana viumbe katika wakati huo huo mmoja? Wa inna la musiun. Kama mbingu bado sisi tunaendelea kupanua. Ni yule yule ambaye ni nani? Ndio maana akasema subhanahu wa ta'ala
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mimba abebayo kila mwanamke. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba ndani ya kila mwanamke, ndani ya tumbo lake ndio anafanya ufundi huo. Ndani ya tumbo la mwanamke anafanya ufundi huo, mwanamke yuko huku na huku na kule na kule, yote ni yule yule mmoja Jalla Jalalo. Na kinachopunguka na kuzidi matumboni anakijua Subhana wa Taala. Yani mama sengine anakuwa anakula chakula kizuri, maziwa, samaki, nyama, ugali, dagaa, anakula vizuri wakati anapewa nasaha na madaktari usiache dagaa, anakula vizuri dagaa. Eh? Dagaa. Sasa mashallah na nani mtoto anakuwa vizuri kabisa. Lakini sasa kuna wengine wanaishi na chips na mino. Yani wao wanaambia kule ni vizuri, wanaishi na ice cream na machips na mamino, katika watoto wako nini? Madhaifu. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia kinachozidi katika uzito wa mtoto ndani ya matumbo au kinachopungua, yote anayajua. Wanawake wangapi sasa hivi duniani ni wajawazito? Wote anawajua, kila mmoja, huyu kapungua, huyu kazidi, huyu kafanya hivi, huyu. Semeni Jalla Jalalu. Anastahiki kuadhimishwa ndani ya nyoyo zetu, astahiki huyo. Anastahiki kumtukuza ndani ya nyoyo zetu, na unapokwenda kufungua kitabu chake utakiadhim, utakitukuza kitabu chake, utakisoma kama gazeti, bila shaka utakiadhimisha. Anayejua yote haya atakosa kujua wewe unafanya nini na wewe ulishazaliwa? Kwa sababu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna 'anil khalqi ghafilin, na hatukuwa wenye kughafilika na viumbe. Wote juu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajua mmoja mmoja wanafanya nini. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min 'alaqa thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa liyubayyana lakum. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, enyi watu, itikieni wito wa Allah. Enyi watu, ikiwa nyinyi mna shaka ya kufufuliwa, basi kwa hakika sisi tulikuumbeni kutokana na udongo. Asili yako ni nini? Udongo. Sisi tulikuumbeni kutokana na udongo, kisha kutokana na nani? Mbegu za uzazi, kisha kutokana na kipande cha damu iliyogandana, kisha kutokana na kipande cha nyama chenye umbo na kisichokuwa na umbo, ili tukubainishieni ufundi tuliofanya humo ndani. Wanukiru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa. Nasi tunakiweka katika matumbo ya uzazi tunachokitaka mpaka muda uliowekwa. Hata yule mwanamke anayeangusha, huo ndio muda aliyoweka Allah, ukifika aangushe. Yeye mwenyewe anasema tunakiweka ndani ya tumbo la mama tunachokitaka kwa muda maalum tuliyoweka sisi, kisha tunakutoeni kwa hali ya mtoto mchanga, kisha mfike kutimia akili. Mnanifahamu sasa hivi? Mnifahamu? Hii ndiyo hali anayezungumzia Allah sasa hivi, watimamu wa akili. Na wapo kati yenu wanaokufa katika kila familia? Wapo waliokufa? Hawapo? Wapo wengi sana. Mwenyezi Mungu awarehemu maiti wa Uislamu, semeni amin. Wa minkum man yuraddu ila ardhil al-umr likay la ya'lama min ba'di 'ilmin shay'a wa tara al-ardha hamida فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. سورة الحج آية 5. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, na wapo katika nyinyi wanaorudishwa kwenye umri wa unyonge kabisa, uzeeni. Tumezungumzia habari za viatu na kutojua tena baada walikuwa wanajua. Hata mtu awe hajui kitu baada kuwa anakijua. Ameitaja aya Subhanahu wa Ta'ala. Na unaiona ardhi imetulia shwari, haina kitu. Ardhi imetulia kabisa, kimya. Lakini
tunapoiteremsha maji juu yake husisimka na hututumka na ukamea mimea mizuri. Ardhi imetulia kabisa. Ikipata maji unaona? Eh? Mmewahi kwenda hii njia ya kwenda dakhilia Fanjei? Pale sehemu nzuri ikipata mvua kidogo tu. Sasa hivi pamekauka kabisa. Ikipata mvua kidogo pale kwa kijani kulia upande wa kulia wa barabara na kushoto. Mmekwenda huko? Pazuri sana pale. Sasa hii ndio maana yake aya hii. Lakini vile vile ukizingatia vizuri Qur'ani unakuta hata tumbo la mama vile vile linakuwa limetulia kabisa. Likiteremshwa maji mara husisimka na likaanza ndani yake kuonekana kiumbe kipya. Huwa tumbo la mama limetulia, anatapika tapika akiwa sio mjamzito? Ana hali nyingine ya tumbo kabla ya kuwa hivyo? Hali inabadilika baada ya vile vile kushushiwa maji. Kama ardhi, angalia ardhi inatoa kamera kadogo. Afu hapo ndio vile vile ta, anazaliwa mtoto mdogo subhana kwa njia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhana wa Taala. Kisha ndugu za Uislam, angalia safari ya binadamu katika sura Abasa. Qutila al-insanu ma akfara. Ameangamia mwanadamu, kitu gani kinamkufurisha? Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani ameumbwa? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kwa tone la mali, tone la mbegu ya uzazi akamuumba na akamkadiria. Thumma sabila yassara, kumbe hata kusahiliwa njia ya kutoka ndani ya tumbo la mama yako, hiyo peke yake ni neema. Au kusahiliwa, kufanyiwa urahisi kujua njia ya haki, hiyo ni neema nyingine. Thumma amatahu fa aqbara, kisha akamfisha na akamtia kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha apendavyo atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara, la hasha, hajamaliza aliyomwamuru, hajatimiza. Mtu ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi, lakini mtu hakutimiza yale aliyoamrishwa na Allah. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumwabudu ibada haki inamridhisha. Amin. Na mtu ndugu zangu Islam, mtu anapitia maisha mawili na mauti mbili. Maisha mawili na mauti mbili. Maisha ngapi? Mawili. Na mauti? Tika watu amke. Maisha mangapi? Na mauti? Haya. Watu wa motoni watakapovurumishwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama, baada ya wao kuomba Allah awarudishe duniani wapate kufanya mema badala ya yale waliokuwa wakifanya, lakini watapotupa katika moto wa Jahannam wataanza kuomba dua nyingine. Katika sura Ghafir aya 11 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalu, ina maana watu wa Jahannam, rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل. اسمع ايه مولا wetu, watasema watu motoni, umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, basi je, basi sisi tunakiri kwa madhambi yetu, tunakiri kwamba tulikuwa tukuasi Mwenyezi Mungu. Kiri kwa maasi kabla hujafika huko, usije ukakiri motoni ikawa haikufai chochote. Sasa anasema basi je, watu motoni wanasema basi je, ya Rabbi, ipo njia ya kutoka humu? Ikhsa'u fiha wala tukallimun, tokomeni humu, kaeni humu, hamna hata kusema, hamna hata kusema, hamna hata kunisemesha. Tafungwa kauli zao. Sisi tuliokuwa hai ndugu za Islam tumeshapitia marhala mbili, alladhi khalaqa almauta wal hayata. Tumepitia marhala ngapi? Tulikuwa wafu tukawa hai, ndio hii marhala ambayo tunaishi sisi. Zimebaki marhala ngapi? Marhala iliyokuwa karibu kuliko zote ni kurudi wapi? Mchangani. Kurudi wapi? Marhala iliyokuwa karibu kuliko zote ipo hapa karibu hapa, inakusubiri, inanisubiri, ni kufa kumezwa na tumbo la ardhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba ardhi mbili kwa taarifa yenu. Ardhi moja iwapeleke watu motoni na nyingine iwapeleke watu peponi. Ardhi ni moja, wewe mwenyewe itumikie ardhi hii ikupeleke peponi. La sivyo ardhi hii dunia hii itakupeleka motoni. Wewe na amali zako. Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na mtume peponi. Semeni amin. Semeni amin. Sema kule amin. Ya Rabbal Alamin. Sasa sisi tumeshapitia maisha mawili. Maisha na umauti na uhai. Kinachotusubiri karibu kabisa ni kitu gani? Umauti. Kisha baada hapo kufufuliwa tena. Mauti mbili na uhai. Na kwa nini ndugu zangu Waislamu watu wanakufa? Mwae kujiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu anatufisha? Watu wengi sana ukiwauliza swali hili wanasema ili awaelekeze watu akhira kwa ajili ya hesabu. Sio kama jibu hilo kosa, lakini kuna hikma anaitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutufisha sisi. Anataka kutuonesha jina lake Al-Hayy alladhi la yamut. Nani Al-Hayy alladhi la yamut? Na watu wanakufa hawafi. Wanyama wanakufa hawafi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Nani atakayebaki peke yake? Malak al maut atakufa hafi. Jibril atapitia kufa hafi. Atakayebaki ni nani? Peke yake. Anataka kutuonesha kwamba chochote kile ambacho sio yeye fan kitakufa, lazima kife, lazima kipitie marhala ya kufa. Hauwezi kumshiriki Mwenyezi Mungu katika sifa kati ya sifa zake, hasa sifa ya uhai wa milele usiokuwa na mwanzo, uhai ambao haukuwa kabla yake na umauti, na uhai ambao hauna baada yake kifo. Sijui mnafahamu. Sisi ni uhai ambao ulikuwa una kifo kabla na ni uhai ambao unakufa baada yake. Lakini ukimzungumzia Mwenyezi Mungu ni hai ambaye hakupitia marhala ya kufa na ni hai ambaye hatokufa milele. Hakuna huwa al-awwal fala qablahu shay wa huwa al-akhir falaysa ba'dahu. Tumeelewana? Huyu ndio Allah. Ukimuadhimisha huyu na ukatawakkal. Kwa nini leo watu mambo yao haendi sawa? Kwa sababu Qur'ani inawaambia hivi, watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Mnaenda nyie kuwategemea hao wanaokufa. Unakuwa wewe umempigania sana jamaa yule ambaye atakupatia sio kitu gani? Wewe na umsalia kiyamu kabisa, ukamsomea na Qur'ani refu na dua refu, kesho huyo mtu namkutakafa. Namkutakafa. Wewe angalia angalia, kuna masharika mawili. Masharika mangapi? Sharika moja mudiri wake mkali sana. Watu yani wao kimuona hata bila kuzungumza wanajua anataka nini huyo mudiri. Akifanya tu hivi jamaa kasafisha kikombe chake. Kaisha mpa risala. Na kuna shirika lingine jamaa wanachelewa. Mwingine saa 9 ndio wanaingia na miayo. Wanaingia kazini hivyo. Na mudiri anauliza ulikuwa wapi? Anajua ndio jana. Basi mama mshikilia nenda zako. Wakwapi watakao kuwa madhubuti katika kazi yao zaidi? Wale wa mudiri au wale wenye mudiri aliyekuwa? Sasa kuna mudiri mkali ukimuasi hana ila motoni. Ili utaka umfuate nani zaidi? Wanaokufa au aliyekuletea kitabu Al-Hayy Al-Qayyum alladhi la yamut? Nani wakumfuata zaidi? Nani wakumtegemea zaidi? Allah. Semeni Allah. Naam. Huyo ndio kumtegemea vizuri zaidi. Watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi 'ibadihi khabira. Jalla jalalu. Namtegemea aliye hai ambaye hafi. Ambaye nini? Hafi. Na umtukuze kwa sifa zake.
na yanatosha kwake kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye habari za dhambi za waja wake wote. Anayemwasi sasa hivi South Africa anamjua, na anayemwasi Australia sasa hivi anamjua. Tena ana khibra ya madhambi ya watu. Kwa hiyo Muislamu, ninachokuomba kuanzia leo, badilisha mtazamo wako juu ya udongo. Unapotembea juu ardhi, sema hii ndio asili yangu. Asili yangu ni udongo huu. Nataka kuwacheka binadamu? Nataka kuwacheka? Hawa watu hawa wanashangaza sana. Haki ya Mungu. Yaani kuna baadhi ya watu leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewajulisha wameumbwa kwa udongo wa aina gani? Wewe usinichezee mimi wewe. Mimi nimeumbwa kwa udongo kutoka Texas. Wewe udongo gani wewe? Wewe udongo wa shamba wa baladi wewe. Wangejivuna singejivuna. Wangefadhiliana hata kwa udongo. Mimi udongo wangu wa Texas mimi wewe. Usinichezee hapa. Nitakupia kibao kimoja. Wewe udongo gani? Udongo dhaifu dhaifu wewe. Yapo wewe katika makabila hayo. Na ingekuwa katika udongo, ingekuwa same arbab. Same. Wangekuwa wanasema nini? Udongo wako wewe, udongo gani? Angalia, jiangalie, udongo gani? Mimi angalia udongo wewe. Afu ndo ujue unazungumza na nani. Lakini kwa hikma za Allah amesema udongo tu katika Qur'ani, akanyamaza hapo. Badilisha mtazamo wako wa udongo. Al-madda al-awwaliyya, the crude of you is soil. Sio nipatia kizungu hapo? Al-madda al-asasiyya, asili yako wewe mwanzo kabisa ni udongo. Tena hikma ya kutuumba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wote kwa udongo, tusije kufadhiliana. Mwarabu asijione bora kuliko Mwafrika. Mwafrika asijione bora kuliko Mhindi. Mhindi asijione bora kuliko Mfipa. Mfipa asijione bora kuliko Msukuma. Mnyamwezi asijione bora kuliko nini, sijui sanda muungano huko. Miji ajabu wajotoa kusikia hiki. Salieni mtume. Miji Afrika huko. Tunafahamu habari hizi. Kwa hiyo watu wote tuonane kwamba sisi ni udongo mweupe. Usijione bora kuliko mweusi, na mweusi usijione bora kuliko mweupe. Nauliza swali muhimu sana. Weusi wa Bilali ibn Rabah al-Habashi ulimdhuru nini? Weupe wa kumemetuka wa Abu Lahab ulimfaa nini? Tabati yada. Kwa hiyo sio rangi, sio rangi ndiyo zinawapeleka watu motoni. Usinicheke rangi yangu, usicheke rangi ya aliku aliyokuwa karibu yako. Weusi wasio wanyonge, Bilali peponi. Mweupe usijivune kama unategemea rangi ndio kupeleke peponi. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Pata mawaidha ya Abu Lahab na Bilal. Hakuna rangi itakayomfaa mtu wake siku ya kiyama, sio rangi zetu. Inna akramakum inda Allahi laysa li arabi ala ajami wala li abyad ala asud wala li ahmar ala illa bitaqwa. Nini? Taqwa peke yake, ucha Mungu ndio watu watapimwa siku ya kiyama. Utaulizwa wewe uliumbwa kwa udongo gani, au ulikuwa mweupe? Weupe taala dhasub. Hamna hiyo taala dhasub. Hamna. Haki ya Mungu. Itakuwa kuna hukumu ya uadilifu. Watachambuliwa watu. Kutakuwa na filtration. Filter hiyo hatopita mtu yoyote. Kuna size fulani, kuna pores kubwa sana zitapita. Wama yulakaha illa alladhina sabaru wama yulakaha illa dhu hadhin adhim.
hao ndio watakaopenya katika filter hiyo na peponi wataenda biidhnillahi taala. Ili tupate kumaliza ndugu za Uislamu maisha ya dunia haya, narudia vile vile katika surat Al-Kahf ambayo tunaisoma kila Jumatatu. Ijumaa. Oko nataka mwamke kila Jumapili eh, mashallah. Jumapili? Ijumaa. Na wengine wanajua Yasin Al-Kahf Ijumaa tu. Na Yasin ina Yasin hii kila mtu anayo namna yake. Makaratasi wengine 10, wengine 50, wengine 20. Maana makaratasi ya nini haya? Dua za Yasin. Mubin weka yako. Mubin weka yako. Lazima mnauliza mashekhe wakubwa. Hizi sawa au sio sawa? Sio watu mnawapiga amin paka wanakaukiwa sauti amin masaa 6. Lazima upate mawaidha katika kikao watu. Dua yote lazima iwe kabla yake watu wasikie qala Allahu qala Rasulullah. Ya wallahi watu wengine Mwenyezi Mungu akubali dua zao, lakini watoe kila wallahi dua ilikuwa refu leo. Mama Saidi vipi? Wallahi sio wametuletea msomaji kutoka wapi wallahi. Eh? Kisomo kirefu. Anaisoma paka sauti imekauka na waamini wao sauti imekauka. Wana rara hoi. Lakini wangesikia kwanza qala Allahu qala Rasulullah wakapata mawaidha ya kuwaamsha, basi wangekuwa katika khairi kubwa. Dua haitakiwi kwa dua peke yake. Jueni, amkeni na hilo. Mkitaka kufanya dua, eh? Leteni shekha, sio shekha binti Masudi, shekha azungumze, eh? Azungumze mambo ya dini. Mleteni mtu atakayesema atawakumbusheni baadhi ya mambo ya wanawake. Ambayo watu wengi sana, unajua ukienda katika hizo dua, sababu kuna baadhi ya watu hawajui ila dua tu ndio dini. Dua, kuna dua fulani kadhaa, kuna dua ya kaolewa, kuna dua ya alafu sikia ile ya kuolewa ile. Fulani kaolewa kuna dua. Njoo waone wale watu siku ile ya dua, mashallah hijabu. Amin. Alafu njoo waone siku ya pili dua Jumatano Njoo waone katika hole la harusi Alhamis. Sikwambii utawakutaje. Msalieni mtume. Katika dua alivaa nguo mita 6. Katika harusi sijui nusu mita ilimtosha vipi. Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard fa'asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Sikia Mwenyezi Mungu atupigia mfano wa maisha dunia haya. Na wapigie mfano wa maisha dunia. Tupo katika maisha hayo hatupo? Haya. Hayo ni kama maji tunayoyateremsha kutoka mbinguni. Najua mvua hamjui. Yakachanganyika na mimea ya ardhi. Mimea ya ardhi. Kisha hiyo mimea ikawa vibua, imekauka. Ikawa vibua. Iki ni kibua au sio kibua? Na majani yako kisha unakuwa hivi. Hamna kitu. Ikawa vibua vinavyopeperushwa na upepo. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Kuna mwenye uwezo juu ya Mwenyezi Mungu? Kuna mwenye uwezo juu ya Mwenyezi Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha ya dunia haya ni kama vile mvua inayoteremshwa katika mimea ya ardhi. Mimea ikawa imestawi, imesimama vizuri. Jana kule Madina Nadha waliletea miti aina mbili. Miti moja shababu umesimama umestawi na mmoja umepinda hivi. Kasema huu ndio uzee. Shapinda mgongo, anaelekea kuzeeka. Eh? Ikawa ina mawaidha makubwa miti ya kule. Na hii sahani imetoka huko huko. Eh? Jana umefikiria halua. Eh? Ni udongo.
Na hivi ndio maisha ya dunia ambayo sisi tunapigania ndugu za Islam. Kisha unazeeka unakuwa hujiwezi lolote, ni kama vile mmea unapochukuliwa na upepo. Hauna nguvu wa kubebwa, wa kupelekwa, kusaidiwa, wa kufanya hivi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa uwezo na juu ya kila kitu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia ndugu zangu Islam, sema hivi, mwanzo wangu ni udongo. Na ninatembea juu ya udongo. Na mwisho wangu udongoni. Tena, mwanzo wangu ni udongo. Natembea juu ya udongo. Na mwisho wangu udongoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo au kwa udongo? Alitembea juu ya udongo, hakutembea? Alirudi katika udongo au hakurudi? Wewe nani ili usirudi? Nani kiumbe bora kwa Allah zaidi? Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na udongoni alirudi. Wewe una kitu gani hapa ili usiende mdogo udongoni? Bi Aisha anamuuliza Abu Bakar, ilikuwaje mliwezaje kuchukua udongo na ku Mtume mnamfukia kwa mikono? Vipi mliwezaje? Vipi? Anashangaa. Akasema huyu ndio alitufundisha katika Qur'an. Aliyemuumba huyu anasema hivi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Udongo, udongo na udongo. Anasema subhanahu wa ta'ala, kutokana na ardhi ambaye ni udongo tumekuumbeni, na humo tutakurudisheni, na kutoka humo tutakufufueni tena. Sasa ni udongo, udongo, udongo au sio udongo, udongo, udongo? Masala yote ni udongo ya udongo. Mtume karudi udongoni. Sisi mimi na wewe itakuwa vipi Muislamu? Bila shaka njia yetu ni alaula tuende katika udongo tena, kama alivyokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ukae unajua ndugu yangu Muislamu kwamba kuna maji aina mbili. Haya maji ya kunywa, haya maji ya kunywa, maji haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, na kutaka leo utoke katika mhadhara huu ujijijue vizuri wewe ni nani, usije ukamdharau yoyote aliyokuwa mbele yako. Atakavuku angalau awe ndugu yako binadamu, kama sio ndugu yako Muislamu. Baba yetu sisi wote ni nani? Na mama yetu? Mama mmoja, baba mmoja, sivyo ndivyo? Binadamu wote ndugu, lakini al-ikhwa fil Islam, ukafiri unakata undugu, wanabaki innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Lakini usije kudharau binadamu wote, asili yao ni ile ile. Sasa kuna maji aina mbili, maji tunayokunywa tukatumia katika kazi mbalimbali, kumwagia mimea yetu, mashamba yetu, na kuna maji mengine ambayo tumeumbiwa mimi na wewe. Tofauti yake ni nini maji haya mawili? Kuhusu maji haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Kuhusu haya maji, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa. Semeni maji yaliyobarikiwa. Maji yaliyobarikiwa. Haya ni maji yaliyobarikiwa. Na kwa hayo maji tukaotesha mabustani na nafaka na kuvunwa, za kuvunwa. Haya ni maji gani? Yaliyobarikiwa. Maji tuliyoumbiwa mimi na wewe. Qur'ani inaita maji gani? Hili ndio swali. Qur'ani ya maji ni maji gani? Anasema subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Mursalat aya 20, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Semeni ma'in mahin. Ma'in mahin. Maana yake nini maneno haya?
Haya tumesema ni maji gani? Yaliyobarikiwa. Na maji haya tuliyoumbiwa sisi, anasema ni Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hayo. Anasema kweni hatukukuumbeni kwa maji yaliyodharauliwa. Mbona tofauti? Maji tuliyoumbiwa ni maji yaliyofanywa nini? Yaliyodharauliwa, maji mahin. Ma'un mahin. Angalia tofauti Muislamu. Jumana mtu anakwenda kukoga kwa sababu ya yale maji, kwa sababu ni ma'im mahin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba mimi na wewe hakutaka mwanga ndani ya tumbo, hakutaka tochi yaende kumumba mmoja mmoja. Subhanahu jalla ta'ala Allah an dhalik. Hivi ule kuona kuna mama alipozaa kuna anatoka na tochi, kuna mwanga ndani ya tumbo anaohitaji mwenye usiku, wakati mama amelala, Mwenyezi Mungu amelala, maumbile ya kumuumba yule mtoto ndani ya tumbo yanaendelea hayaendelei. Sasa mchana ndani ya tumbo kuna giza, usiku je, giza linazidi au walizidi? Sasa sio giza moja, hilo giza au hivyo viza alivyotuumbia Mwenyezi Mungu ndani yake, sio kiza kimoja, viza vitatu. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surat Az-Zumar aya 6, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalq fi dhulumatin thalath dhalikumullah. Semeni dhalikumullah rabbukum lahul mulku la ilaha illa hu fa anna tusrafun. Anasema anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu, umbo baada ya umbo, ndani ya viza vitatu. Viza vingapi? Kiza na cha pili na cha tatu, giza na giza na giza. Kwa lugha nyepesi, ufalme huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, ufalme ni wake, hapana Mungu isipokuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Basi nyinyi mnageuzwa wapi na sheitani? Mnageuza kumwabudu nani? Mnageuza kumshukuru nani? Mnageuza kumuomba nani? Sasa hivi viza vitatu hivi ni viza gani? Viza vitatu, viza gani? Ni kiza cha tumbo la mama kwanza, na kiza cha mfuko wa kizazi, na ngozi iliyomzunguruka mtoto. Na kuulizeni swali moja rahisi sana. Ndani ya ngozi ya mtoto kuna mapafu yanaumbwa, hakuna mapafu? Mmeipata? Ndani ya ngozi ya mtoto, ndani ya kuna ngozi ya mama na mfuko wa kizazi na ngozi ya mtoto, na ndani ya sasa ndani ya moyo kuna vitu vinaumbwa, hakuna? Kuna damu ikienda ikitoka kirudi ndani ya moyo wake, ipo haipo? Uone kaingia ndani na kule anafanya ufundi. Semeni jalla jalalu. Huyu ndio Allah tukimuadhimisha katika nyoyo zetu, basi atakuwa na heshima kubwa kuliko hivi ilivyo. Na tutaabudu kwa unyenyekevu. Inakutosha ukiwa umekishika kitabu hiki, sema Allahu Akbar. Sasa hivi nitasema yale maneno aliyosema Allah. Bismillah. Unakuwa wewe angalia mtu, yani hebu fikirieni mtu sasa hivi ameshahukumiwa na amedhulumiwa, lakini amehukumiwa sasa hivi aende jela. Hivi mnaona namna gani atakuwa analia, anaomba au tuseme hata kama yeye amefanya kosa, lakini anaona adhabu ya ile kosa ni kubwa sana, atalia namna gani ili na ataomba msamaha namna gani? Hebu ifanye mara hii moja katika maisha yako, umlilie Allah kama vile umkosea sana, kwa sababu hakuna anayejua kama madhambi yake yamesamehewa au hayajasamehewa. Ishi na hofu na kutarajia rehma za Allah zikufike. Ishi na hofu. Alafu ndugu yangu Muislamu, ujue kwa uyakini ya kwamba wewe una bahati kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tukiangalia katika filamu utashangaa.
mbegu za uzazi zinazotoka kwa baba kwenda kwa mama zinatoka 600 milioni. Zikielekea wapi? Zinaelekea kwa nini? Katika yai la mama. Na haingii ila moja tu au mbili tu au tatu tu au nne tu. Akitaka mapacha inaingia, lakini kwa mara nyingi huingia ngapi? Ambao ndiyo wewe. 600 milioni wengine walikwenda wapi? Uone kwamba wewe una bahati. Alafu bahati kubwa zaidi ni kwamba alipo kuumba akakuingiza au akakuza akakuacha uzaliwe katika dini aliyoridhika nayo. Anastahili useme sasa hivi alhamdulillah au hastahili? Hastahili sasa hivi alhamdu. Inakutosha ya kila siku umsalie rakaa mbili peke yake kumshukuru kwamba ni nani anakufanya Muislamu. Hakukufanya unaabudu jua au unaabudu viumbe vyake. Sijui umenifahamu. Katika 600 milioni amekuchagua wewe uwe katika Waislamu na sio kafiri. Hivi uone kama ni neema kubwa. Na mbegu ya uzazi inapokwenda, ndugu za Waislamu, mtavyoiangalia katika filamu, haina macho wala masikio wala miguu. Inapokwenda vile, mtaona katika filamu inshallah, inapokwenda vile haina macho, lakini inaelekea kule kule alikoamrisha Mwenyezi Mungu iende, katika yai la mama. Zinafika kule 1015, zingine zinazuiliwa huko nyuma huko zinakufa kufa. 1015 zinafika katika yai, zikianza kupigania kuingia katika yai, na inayoweza kuingia ni moja peke yake ambayo ni wewe. Na kwa nini yatoke haya? Kwa sababu huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Yeye ndiye anayekuendesheni bara na baharini, katika surati Yunus aya 22. Na Muislamu lazima uelewe vizuri kabisa ya kwamba kwa kadri ulivyokuwa ukimtegemea Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama yako, unamhitaji kwa kadri ile ile sasa hivi. Usitegemee akili yako na ujanja wako. Wangapi walikuwa hivi ghafla wakawa hawajuezi chochote walipotegemea akili zao na nguvu zao? Hawakumtegemea alhayy alladhi la yamut. Shida na haja yako kumtegemea Mwenyezi Mungu ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako inatakiwa iwe ni ile ile kama unavyokuwa na haja naye sasa hivi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa udhaifuni, lakini wakipata nguvu wanabadilika kabisa. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Akuwa jabari kwa najidai kwa mali zake, kwa magari yake, kwa majengo yake, kwa jeuri asiyesemesheka. Chembea hivi jamaa x ukimwona unamwota usiku, na kwanza akija hivi ukimwona kuja kwa mbali, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, kwa sababu ni mshari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwani mwanadamu haoni ya kwamba sisi tumemuumba yeye kutoka na tone la manii? Tone mweko na tone ding kitu kidogo sana, lakini kisha sasa yeye ndio amekuwa ndio mwenye ni mgomvi wa dhahir khasim, mgovi yani yeye mshari kazi yake yani la yuslih yufsid fil ard min al mufsidina fil ard, wanaoharibu juu ya ardhi na watengenezi. Muhadhara huu ndugu za Uislamu naumalizia kwa aya katika Qur'an. Tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba hakutuumba bure. Hakutuumba bure. Alituumba kwa ajili ya ibada. Kwa ajili ya nini? Ya ibada. Tunajua vizuri sana television zetu, ma TV yetu kuyafanya kuyapa kazi zake na gari zetu, lakini yaliyoandikwa humu katika Qur'ani kuyatekeleza kwa nafsi zetu tupo mbali kabisa. Tuko mbali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa
kisha akasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'u. Je, mlifikiri kama tumekuumbeni bure bure hivi bure na kwetu sisi na kwamba nyinyi kwetu hamtorejeshwa? Bila shaka ndugu za Uislamu, kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja kati yetu atarudishwa, atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataulizwa kila dogo na kila kubwa katika hayo aliyoyafanya duniani. Uliyoyasahau Allah hayasahau, uliyoyafanya kabla miaka 30 kabla ya leo na haukuyatubia utayakuta yamedhihirika. Nakwambia kwa lugha, kwa lugha nyepesi, lugha ya watu wa kompyuta, watu wa leo, angalia amali zako zote unazozifanya wewe, unafanya copy na malaika wanafanya paste na siku ya kiyama unazikuta huko. Wewe unafanya copy, malaika wanafanya paste kwa watu wa kompyuta, wanaelewa vizuri, na siku ya kiyama unazikuta vizuri kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmefahamu habari hizi? Mmefahamu habari hizi? Sasa ukikuta kuna maasi ambayo ulikuwa unaambiwa tubu fulani, tubu wewe fulani, bwana eh, una umezidi kumaasi Allah. Bwana babu yangu alikufa akiwa na miaka 60 na mimi ndo sasa hivi bado 30, inshallah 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 nikifika 50 na mimi nitatubu. Si kama anajua malaika al-maut atamshtukia siku gani? Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tuamke na haya, tuisome Qur'ani kwa kuzingatia. Na nafikiri baada ya muhadhara wiki iliyopita, kwa nini hatunufaiki na Qur'ani? Wengi wetu kidogo Qur'ani tumeanza kuiona kinamna kingine. Sawa sio sawa? Kweli sio kweli? Tumetahadhari nafsi zetu na madhambi ya macho na madhambi ya masikio. Na hiyo sio maana tufanye kwa mikono na miguu. Sa miguu na mikono haioni, haisikii. Ah ah. Kila kiungo katika mwili wako kitakuja kushuhudia siku ya kiyama. Kila kitu utakuta mikono inazungumza, ngozi imezungumza, miguu imezungumza. Yawma tashhadu alayhim, kila kitu. Kwa hiyo tuangalie haya ndugu za Uislamu. Insha Allah Taala tutasoma dua na watakaoweza kukaa, waliochukua visa za miezi 6. Tutaendelea na film. Insha Allah Taala ya kama sana nusu saa. Nitaiacha iendelee moja kwa moja hadi ishe. Si ndo tafsiri kile, ila kuna mawaidha madogo pale mwanzoni afu taacha iendelee hadi ishe. Sawa kina mama? Kwa hiyo tutakwenda kusali insha Allah Taala naomba kina mama, sio muende kusali tarawehe. Tusali insha Allah magharibi na sunna, kisha turudie hapa. Haraka ili waliomba visa kidogo fupi fupi wapate kurudi manyumbani kwao mapema insha Allah Taala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به الظلل وارفعنا به أعلى درجات الجنان مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا ممن قرأ القرآن فارتقى ولا تجعلنا ممن قرأ القرآن فزج به في نار جهنم. اللهم اجعله شاهدا لنا يوم القيامة لا علينا يا رب العالمين. اللهم اجعله شاهدا لنا يوم القيامة لا علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا فيما سمعناه واجعله سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا وتثبيت كثيرا منا على الحق يا هادي الذين آمنوا إلى سواء السبيل. اللهم إننا لا نهدي من نحب وإنك تهدي من تحب فاهد بنا من نحب ومن تحب يا هادي الذين آمنوا إلى سواء السبيل. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا ثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا وانصرنا قوم الكافرين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وارحمنا إذا صلنا إلى ما صاروا إليه
واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، واجعل اللهم وحشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ربنا عز الإسلام والمسلمين وذل الكفر والكافرين، وقطع اللهم دابر أعداء الحق أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم من باقية. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرياتي ربنا وتقبل دعاء. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمسساو كيسوم قرآن كويزنغتيا نمسنساو كتك دوازن جيما.